mbona unifanyia hivyo lakini? Sasa mama nyona unafanyia nini? Wewe unajua unakosea sana. Kabisa wewe unakuja kabisa kilingene. Unamwagiza mtu aje aniite, eh? Wakati wewe namba yangu unayo. Ushinda hata kunitest kwenye message. Lost kiangapi janipa hela kula? Ina maana au kuku wanaoleta uona apelekaga wapi? Mama nyona usichokijua kitu kimoja. Katikati hapa hajafika mteja yote yule na kuku. Wateja wanafika. Wanataka niwaangalizie tu bwana mimi na matatizo fulani angazie na tatizo gani. Mimi naangalizia tu kwenye kioo na tatizo fulani basi. Anatoa tu hela pale 2000 anaondoka. Ila usijali. Mpenzi, hivi unajua siku hizi zimebadilika sana. Yaani tofauti kabisa na zamani. Wewe mwenyewe unajua sasa hivi mimi na mahitaji yangu binafsi, nahitaji sabuni, nahitaji mafuta, nahitaji mimi nivae nipendeze kama wenzangu. Lakini siku hizi ufanye hata hivyo. Ni kweli usioni nimekaa kimya hapa nawaza usiku na mchana na kufikiria wewe nikuhudumie. Ila kama unavyojua nikiwa na biashara zangu na kuhudumia vizuri tu unafurahi. Kwa size chungu nishuka. Naomba nivumilie kila kitu kitakaa sawa. Sawa, lakini unajua toka baba ameachishwa kazi. Sina mtu ninayemtegemea zaidi yako wewe. Wewe ndio unapaswa unihudumie, unataja mimi unibebe, unibembeleze, muda mwingine hata uniliwaze. Sina ninayemtegemea mimi. Sababu kuna wateja wanafika. Nimeshawaagiza walete kuku watatu. Nao kuku watatu hapa nimewaambia kabisa mulete kuku alioshiba. Kuku mwenye shingo pana, shingo nene. Mafuta kuku wao mwenye mafuta. Eh, afu hao nakuletea mama nyao. Usijali nataka unenepe. Sawa. Mimi naenda. Ila usipoleta hela ya kula. Nakuja kula pale kilingeni kwako. Bas fanya hivi. Saizi toka hapo. Nenda pale dukani kwa sosi pale. Naambia kukukumbia 5000. Ili ujimanagement kwa muda ule. Afu hiyo jioni mimi nitakuja na kuku watano. Hai. Sawa mimi naenda. Ila uzingatie. Sawa. Wewe vipi? Vipi dogo vipi? Naona umerudi kisimani. Ndiyo bibi, nimerudi. Bibi, lakini hali yako unaendeleaje? Mwili wako unavolala, unavoamka, unavotembea kama hivyo, unajisikiaje? Sasa hivi bibi, kidogo namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Usiwe na wasiwasi aina yoyote. Mtu watu anatia huruma. Ni kweli binadamu kabla hujafa hujaumbika. Yaani ujue mtu ukiwa mzima, kila mtu anakupenda, lakini ukiumwa, kila mtu anakutenga. Ni kweli rafiki yangu. Lakini ukiangalia, ana marafiki wengi. Pole sana rafiki yetu. Sisi tuko pamoja na wewe mpaka utakapopona. Kama unamsikia Bindilo. Bindilo ndio mimi hapa. Mambo yako yatakuwa sawa. Mwili wako, kila kitu kitakuwa vizuri. Mimi sasa natoka. Hapa pika chakula, kula, jisikie. Yaani kula vizuri. Amna wasiwasi yoyote yani. Yaani kuwa na amani. Mimi natoka. Haya bibi. Haya. Haya. Kanga nangololo. Kanga nangololo. Kalemba lembite. Kanga nangololo. Kanga nangololo. Kanga nangololo. Kalemba lembite. Kanga nangololo. Emali kalembe. Kalembe. Mungu atakusaidia, utapona tu. Kwa hiyo sisi tunaendeleaje maendeleo yetu tunavyomuona? Nadhani kwa sasa hivi ni nzuri. Sio kama mwanzoni. Nashukuru Mungu, waganga anamsaidia na anaendelea vizuri. Tunashukuru kama anaendelea vizuri.
Mungu amsaidie tu. Na yeye kisha nampa dawa kwa wakati ili apone. Ukipa baba yako nisikie. Mimi nimekuita hapa ili niweze kukukumbusha na wewe kwa sababu wewe ni kama mhusika wa uuguzi au marafiki wa huyu binti anayekaumwa. Kuna mambo kidogo yameenda tofauti sijaelewa nikasema nizungumze na wewe. Kwanza tukio lililokajitokeza hili. Kuhusu yule binti aliyekaja hapa akakusanya kusanya kitunguu akaondoka. Kwa hiyo nikasema nikuulize labda mwanangu kuna chochote unachokijua kinachokaendelea. Kakaangu, yani hapa sina mengi sana ya kuelezea. Kikubwa tu tunaomba yani radhi, tunaomba msamaha kwenu. Tuliwakosea sana. Na hata yule dada ambaye alikuja hapa akaanza fujo. Tunajua aliwakosea sana. Na hata hivi ninavyoongea na wewe hapa, kitunguu maji hayupo. Wapo kwenye kikao cha familia, kuna matatizo yamejitokeza. Pamoja na yule binti aliyeleta fujo hapa. Lakini hivi punde tu kitunguu maji atakuwa shafika hapa. Kiukweli wamekosea kwa sababu sisi hapa unapokatuona sisi wataalamu, sisi waganga wa tiba za asili, tupo kisheria zaidi na maana serikali inatufahamu. Sio unanielewa? Kwa hiyo hizi hapa sisi tunatambulika hadi huko ofisa utamaduni serikalini kwamba sisi wataalamu tunakata vibali. Ina maana mimi hata hizi hapa mtu akija akinivamia au mwenzangu akija akivamiwa labda akibakwa au sisi tukibakwa tukienda serikalini watu wanachukuliwa sheria. Yuna nielewa kwa sababu sisi tupo kiutaalamu tunajulikana na serikali. Kwa hiyo binti shule sisi tunafanya tiba hapa alivovamia hapa. Sisi hatushajabisha kwa sababu amekuwa kwanza ametukosea. Sana kwa kweli. Alituharibia kwanza siku yetu. Sawa, mimi ninashukuru kama mambo yako hivyo na mambo yataenda hivyo. Sasa unajua bwana sisi binadamu tunachekeleana tukiwa wazima. Ni kweli kabisa. Lakini mtu ukiwa na malazi wenzako hakusamini mtu anakuona kama unashingizia. Kwanza anakukimbia, hautomuona. Mimi kuna safari moja niliowaga dada fulani nzungu. Alitokaga huko wapi huko Urusi huko nikakutana naye. Sasa alikuwa amenielewa, amenipenda. Baada kutoka hapo ilikuwa takriban ni mwaka 2600 kama na 50 hivi kwenda mbele. 1000 kwa tulivyoenda Urusi kule, kipindicho mimi ninajifunza utaalamu. Ndio nimefika kwa kanionyesha familia yao wanatengeneza maboya ya samaki England huko. Basi mimi kule nilikuwa ninakaa ndani ninakula. Bwana wewe, mimi nishakujua. Yaani unaniongopea, unanilisha matango pole rafiki yangu. Ongea kilichokuleta zaidi sana, tuende kwenye mada ya mgonjwa, lakini kuhusu hili sikubali, wewe ni muongo. Unajua sisi waganga kama wana science tumesoma kuna namna fulani ya kuliwaza muuguzi au mgonjwa. Basi kinachokatakiwa ufanye kwanza hivi.